Kama unavyoona mteja wa HRD Radiator Company, hii ndio ile radiator ambayo tulipokea usiku wa manane, usiku mzito, ambao tulisema kwamba mteja wetu yeye amekuwa na tatizo ambalo alikuwa anahitaji liweze kutatuliwa kwa wakati huo ambao alikuwa na uhitaji. HRD Radiator Company hatusiti kuweza kufanya kile ambacho mteja wetu anakihitaji. Kwa hiyo radiator hii inarudishwa moja kwa moja mpaka eneo la production, sehemu ambayo inaenda kufanyika kazi katika mtambo ambao unabeba radiator hii. Hii ni radiator kubwa sana, radiator ambayo ina upana wa 51 na urefu wa 71. Nadhani unaona ni namna gani ambavyo mafundi pamoja na matechnician wetu kutoka hapa HRD Radiator Company wamefanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha kwamba mteja wetu anakwenda kufurahi na itaenda kufanya kazi kwa kipindi kirefu bila kumletea shida ya aina yoyote. Wakati wote, saa yoyote, unakaribishwa HRD Radiator Company kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na sisi, kwa sababu tunakuhakikishia huduma yako kuwa bora kabisa. Bila kusahau, HRD ni madaktari bingwa na bora kabisa wa radiator Tanzania nzima. HRD Radiator Company, tunza na sisi injini yako.